Wana wa Homa Bay ya mjambo. Mjambo janam untie. Amosa uja durua. Lodundua umor. Wana Yesu asifiwe. Aya. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Niwashukuru watu wa Homa Bay kwa kutukaribisha hapa. Viongozi wenu kutoka governor, wabunge, senator na MCA wote tumepata nafasi ya kuzungumza na wao na tumekubaliana mambo ya maendeleo ya Homa Bay County. Tumeelewana jamani? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu sisi wote kama wa Kenya tulikubaliana ya kwamba tuwe wangwana. Ndio. Na mimi nawashukuru wa Kenya wote. Nikianza na watu wa Homa Bay. Kwa sababu tulienda katika uchaguzi mkatuchagua na mkatuchagua kwa njia ya amani na bila ushindani. Ndio. Tulikubaliana ya kwamba hatutaki ukabila katika siasa yetu. Na tutaki fujo katika siasa yetu. Kweli. Mimi nawashukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie. Niko tayari nitafanya kazi na viongozi wenu wote ambao mmechagua. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza siasa, sasa ni mambo ya maendeleo. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Nyinyi kama wananchi mumefanya sehemu yenu. Mumetuchagua. Sasa ile imebaki ni sehemu ya wananchi sisi kuwafanyia kazi. Si ni kweli? Tunakubaliana? Na mimi nataka muelewe. Si mimi nilikuja hapa? Si nililala kwa hiyo hoteli yenu hapa? Si tulisungumuza pale sokoni? Si mimi niliwaambia ya kwamba wale majamaa hawawezi kuniweza? Si niliwaambia? Si ni kweli? Na niliomba ya kwamba mimi natamani sana nifanye kazi na nyinyi. Si ni kweli? Na Mungu ametupatia hiyo nafasi ya kufanya kazi pamoja. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi nimeketi hapa kwa nini? Tumeketi chini na governor wenu Gladys na senator wenu Kajuang na wabunge wenu wote pamoja na ma MCA na tumekubaliana mambo ya maendeleo yenu. Tunaelewana? Tumekubaliana hivi. Hapa Homa Bay Town tuko na barabara ndogo hapa ambazo zinataka zitengenezwe. Na mimi nimekubali ya kwamba tutawaongezea pesa tukamilishe zile barabara za Homa Bay Town. Sawa. Tumekubaliana vile vile ya kwamba ile project ya maji taka pamoja na sewage ya hapa Homa Bay tutaikamilisha ili hapa Homa Bay ikae kama city. Tumekubaliana vile vile. Tunaelewana? Ya kwamba maji ya hapa Homa Bay ndogo. Kwa hivyo tumekubaliana tutaweka program ya extension ya maji ili maji zaidi ipatikane katika Homa Bay Town. Mnanielewa?
Tumekubaliana mambo yenu ya mabarabara. Tumekubaliana ya kwamba mnajua tulijenga ile barabara kutoka hapa Homa Bay mpaka Mbita. Tukajenga ile ya kutoka Homa Bay mpaka kule Kendu Bay. Si namna hiyo? Sasa ile kazi imebaki ni zile barabara ambazo zimekwama. Barabara nyingi zimekwama karibu mwaka moja na nusu. Si ni kweli? Nilikuja kuanzisha ile barabara ya Kadeli kwenda Pala, kwenda mpaka Kanyatiang. Hiyo barabara imekwama. Na nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba in the next 1 month huyo contractor atakuwa amerudi aanze kutengeneza hiyo barabara na kukamilisha. Tunaelewana? Barabara ya kutoka Namba kwenda mpaka Karabok. Hiyo barabara vile vile tumekubaliana na hawa viongozi wenu tutaikamilisha. Tunaelewana? Tumekubaliana barabara ya kutoka Mbita kwenda Sindo mpaka Karungu. Hata hiyo pia tutakamilisha. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana kule Rangwe. Ile barabara inatoka Nyaburu mpaka ifike Rangwe. Na ule mama ametuambia, ule mama Lilian. Lilian amesema anataka iende mpaka mahali inaitwa Diru. Hiyo pia tumekubaliana. Mnanielewa jameni? Na vile vile tumekubaliana mambo ya maji. Tukamilishe mradi wa maji kule Awendo. Oyugis, ndio. Tumekubaliana ile soko ya Oyugis. Nasikia iko na matatizo. Nimemwambia PS aende angalie ni matatizo gani iko kwa hiyo soko, tuikamilishe sawa sawa. Na mpango ya maji, nimesema pia tuko na milioni 700 ya maji ya kule Oyugis. Tunataka hiyo project ikamilike. Na mimi pia nawahakikishia mambo ya maji pia ya kule Kendu Bay ambayo tulianzisha tukaweka milioni 600, hata na hiyo tutakamilisha. Tunaelewana jameni? Mumenielewa? Na leo mimi nimefika hapa ya kwamba ngoja mambo ya samaki nitasema. Wewe unaniharakisha, kwani umeambiwa mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Waambie huyu jamaa mosmos, wewe acha maneno. Tunaelewana jameni? Hapa leo nimefika kwa sababu wakati nilikuja hapa kanisani tulikubaliana tutakuja hapa mambo ya affordable housing. Si ndio? Leo tumekuja kuanzisha hapa mpango ya affordable housing. Pale katika kiwanja ya ekari 11 tutajenga nyumba 1,500. Na tunaanza leo na nyumba 110. Hizo zingine zote tutahakikisha kwamba tumejenga. Na pia tutakubaliana na county government yenu ili mbali na kujenga affordable housing hapa Homa Bay, tunataka vile vile kule Mbita tujenge, kule Sindo tujenge, kule Kendu Bay tujenge, hapa Oyugis tujenge. Tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya county hii na kila sehemu ya county zetu zote tunazishughulikia. Tumekubaliana? Na tumekubaliana ya kwamba katika kujenga hii manyumba yote affordable housing, hakuna fundi atatoka Nairobi ama Kisumu. Fundi wote na wafanyibiashara wote na suppliers wote watakuwa local people hapa Homa Bay. Kwa hivyo nyinyi wangwana muanze kujipanga. Mnanielewa? Wale wa kuleta simiti, wale wa kuteka wa kuleta mchanga, wale wa kuleta mawe, wale mafundi, maelectrician, maplumbers na wale wengine wote, mujipange, iko kazi hapa inakuja. Iwinjo? Mnanielewa? Tumekubaliana? Vile vile hapa tunaanzisha tena ndani ya miezi miwili, mimi nitasukuma ndio tuweze kuanzisha paya hapa ili muweze kuwa na mahali ya kuleta samaki na mahali ya kufanya usafiri. Tunaweka hapa karibu milioni 600 ya kujenga paya hapa Homa Bay, ya kujenga paya kule Mbita
na ya kujenga paya kule Kendu Bay, ili tuunganishe hii dunia yenu yote, biashara iendelee, mambo ya kusukuma uchumi iendelee, ndio tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya hapa Homa Bay na katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Mnanielewa? Watu wa Homa Bay mnanielewa? So mimi sitaki kusema sana. Mimi tu nataka niwahakikishie ya kwamba ile kazi yote ile ya zamani tutahakikisha kwamba barabara zote tulianzisha pale mbeleni tutazikamilisha. Alafu tutaongea na hawa viongozi wenu, tupange priorities mpya ndio tuweze kubadilisha hii Homa Bay iwe ni Homa Bay County ambayo iko na umaarufu wa maendeleo. Tumekubaliana jameni? Eh? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwahakikishie pia. Sawa sawa. Unajua siku ile nilikuja hapa niliwaambia msiponipanga vizuri mimi nitawashtaki kwa Mungu. Sasa nilijaribu kushtaki nyinyi kwa Mungu. Na nikaona nikiwashtaki kwa Mungu mimi ndio nitapata hasara. Kwa sababu wakili wa Wakenya ndio mimi. So lakini tumekubaliana tutapanga hii ya maendeleo pamoja. Tushakubaliana? Si tufanye kazi na viongozi wote waliochaguliwa? Ama mnasemaje? Mnasema tufanye kazi pamoja? Si siasa tumemaliza? Si siasa inakuja huko 2027? Si huko tutapangana baadaye? Lakini saa hii tupange mambo ya nini? Mambo ya kazi na mambo ya maendeleo. Tunaelewana jameni? Na vile vile tumeongea mambo yenu ya stima. Sawa sawa? Hawa viongozi wenu wametuambia mambo yote, tumekaa karibu masaa mawili tukipanga mambo yenu. Na hapa pia nimesema ya kwamba tutapanga ile market. Tuko na pesa karibu milioni 300 ya kujenga market hapa ya samaki. Na hiyo market lazima tuongeze mambo ya processing. Hatutaki tena mnauza tu samaki hivi hivi. Tunataka ipangwe vizuri na tuweke cold room ili muweze kuuza katika sehemu zote za Kenya. Na vile vile tuanze kuexport mambo ya samaki katika masoko yetu ya East Africa na masoko zingine. Tunaelewana? Tumekubaliana jameni? So leo mimi sitaki kusema uzidi hapo. Mimi nimefurahi sana mmenikaribisha hapa. Nyinyi mjipange, na pia tunapanga mambo ya agro processing value addition, mambo ya special economic zone, kwa sababu tulikubaliana tunataka kupanga hawa vijana na ajira. Tumekubaliana? Kwa sababu bado tuko na kazi nyingine. Mimi niko hapa na mungwana anaitwa Rikiji. Nyinyi mnajua Rikiji? Huyo mungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Eh? Asemeko kitu? Rikiji. Sasa upande hapo usemeko kitu. Watu ya Homa Bay, mjambo. Amjambo tena. Watu ya Homa Bay. Ni nyinyi. Mumejitokeza namna hii kumkaribisha rais wetu na kumuonesha mapenzi. Haki nimetolea nyinyi kofia watu ya Homa Bay. Tumekuja hapa na rais kupanga maendeleo na kutafuta urafiki na nyinyi. Tupangane na nyinyi mambo ya mbele. Mungetaka tupangane huko mbele? Sisi tuko hapa na rais na tumeleta maendeleo kwa sababu nyinyi pia ni wa Kenya, na rais amesema kila Mkenya ahusishwe kwa maendeleo, na hapa Homa Bay mtapata maendeleo, mtakuja kupenda sisi tena zaidi. Asanteni sana. Gladys, salimiana hapo. Joma beuntie. Uruako welo. Anagonu wero kamano.
nikech urwako wendo maber. Nyasaye gwedhu, Nyasaye ritu, Nyasaye umu, ero uru kamano. Tupigie makofi huyu, unajua Raymond Omolo, pia wetu wa mambo ya usalama. Anatoka hapa Homa Bay na niko hapa ananifanyia kazi. Niko na wabunge wengine, mheshimiwa Wanyando, Okelo Nyando, pigeni makofi. Tuko na waziri wetu wa mambo ya ardhi, anaitwa Bwana Njeru, mpigeni makofi. Tuko na waziri wetu wa ICT, Bwana Owalo, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu kutoka Rangwe, Mama Lilian Gogo, mpigeni makofi. Tuko na PS wetu wa mambo ya vijana, Bwana Jonathan Mueke, mpigeni makofi. Tuko na huyu kijana ambaye atasimamia hiyo kazi ya KPA, anaitwa Bwana Dagar, PS wetu wa mambo ya transport, mpigeni makofi. Na tuko na waziri wetu wa mambo ya elimu, na ni vizuri niseme huyu mheshimiwa Machogu, nimekubaliana na yeye. Hii Tom Mboya, hii University ya Tom Mboya, ile building iko pale, leo nimefungua moja, tumejenga, sasa kuna ingine hapo, nimesema hata hiyo tutakamilisha. Ndio hawa vijana wapate mahali ya kusoma. Na tuko na mheshimiwa Mbadi. huyu mheshimiwa Mbadi. Huyu mheshimiwa Mbadi. Huyu ni chairman wa ile chama yetu ya zamani. Si unajua hata mimi nilikuwa huku pande hiyo. Nimesema mambo ya university hapa, mnanisikia? Sawa. Pia nataka mnisikize vizuri. Nimewambia pia department yetu ya housing. Hapa university tunataka tuwapangie hostel. Watoto wengi wanaangaika. So tumekubaliana hiyo university, tutajenga hostel 1,500 ya vijana ambao watasomea katika university yenu hii. Iwinjo, mnanisikia? Mnanielewa? Bas, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asante sana. Mungu wabariki. Thank you very much and God bless you, good people.